ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحابته الغر الميامين. ثم أما بعد، معاشر الحاضرين وأحبتي في الله، أولا أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون، وذلك تاسيا لقول الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. يقول الشاعر: تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. دوغو إسلام تكفو كوانزا قبل أجمع للوت نكوسيني كما إلي فيقوة نموهم سالة نواجي بكوانزا كويوسيا نفسيانه katika swala muhimu la kumwogopa Mwenyezi Mungu au kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala hili au jambo hili muhimu halijaanza kwetu, bali ni jambo litangulia toka zamani kutokea manabii na wafuasi wao, wakaja wanazuoni na wafuasi wao, msafara ukaendelea mpaka ukatufikia sisi. Jambo ni hili hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Kumbe tushakusha wahusia watu kabla ya nyinyi. Tulishakusha wahusia watu kabla ya nyinyi. Wahusia jambo gani? Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu sisi wasia huo? Anasema alimtakullah. Ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni jambo la kuogopa sana. Kwa mtu ambaye jambo hili atapuuzia, ataona kwamba ni jambo linakaririwa mara kwa mara, akachukulia ni mwepesi, iwe ni jambo la mazoea, mtu atakula hasara sana kwa kulichukulia mwepesi jambo kama hili. Lakini pia limebainishwa vizuri ili mtu usiogope ukaona kwamba ni mzigo mzito, bali ucha Mungu ni namna ya kuweza kuambatana sambamba na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayomfurahisha, yanayompendezesha, aliyoyaamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia na kuwa vizuri zaidi, kuwa imara zaidi, kupambana na mambo Mungu aliyoyakataza ukaachana nayo. Hiyo ndiyo falsafa ya ucha Mungu. Kwa hiyo mtu asijisikie unyonge, ikawa kila khutba au kila maeneo yazungumzwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, watu wakahusiana katika swala la kumwogopa Mwenyezi Mungu, tukaona ni unyonge, mtu akachukulia unyonge, bali jambo hili lilitangulia. Tusisahau pia kuona kwamba muda mchache tu, kipindi kifupi tu tulichotoka nacho hapa majuzi, leo tuna sikosei ya tatu, kulikuwa na ibada adhimu mno ya siyamu au saumu shahru Ramadhani. Lakini lengo pia la tukio kama hili, tunaambiwa la'allakum tattaqun. Aya inazungumza mfano wa aya hii iliyozungumzia kwamba walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, lakini kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kumbe tukio adhimu tulilolimaliza juzi, walillahi alhamdu, ilikuwa limefaradhiwa, wamelazimishwa watu kabla ya sisi. Kwa hiyo la'allakum tattaqun, bado tunahimizwa kwamba kitu muhimu Mwenyezi Mungu anachokitambua, anachokihitajia kwetu sisi ni ucha Mungu. Ukishakuwa umevaa vazi la ucha Mungu, basi ikhlasu itakuwepo,
tawabu itakuwepo na mambo mengine mazuri yote. Ukishakuwa wewe uko kwenye jahazi adhimu, uko kwenye chombo muhimu cha ucha Mungu, mengine yote yatakuwa yanafuatia. Sio maudhui yetu, bali huwa ndio kawaida tulivyofundishwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tukufu, kipindi hichi kifupi cha hutuba hii kwa siku ya leo, kuna hutuba ambayo ni nyepesi sana katika kuzungumza. Nikizungumza hivi haina maana mimi ni bingwa wa kuongea la, au nimeipanga vizuri hutuba la, bali hutuba yetu inaambatana na wakati tuliokuwa nao, wakati ambao huo wenyewe unajizungumza. La kwanza lake linalohusiana na wakati huu mtukufu ni somo ya sunna ya sita tu Shawwal. Hili tunakumbushana sisi tukasahau, maana sisi hatuna uzoefu sana wa kuongea, tuna uzoefu wa kusikiliza. Lakini kwa nafasi hii nitaitumia kukumbuka yale ambayo ni muhimu. Yale ni muhimu zaidi. Yote ni muhimu, lakini kuna muhimu na ahamu. Yale ahamu ni muhimu zaidi. Kwamba moja katika haya tusisahau sunna ya sita tu Shawwal. Siku sita hizi za mwezi wa mfungo mosi. Leo tukiwa tuna siku sikosei ya tatu. Lakini hivyo tu, wale ambao Mwenyezi Mungu amewafikia, basi falillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu awape nguvu na uwezo wa kulitekeleza jambo hili la sunna adhim tulioelekezwa na kuhimizwa na mtukufu wa dalala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awatakabalie saumu yao. Lakini si hivyo tu, na wale ambao hawajafunga wao wana sifa mara mbili. Mwenyezi Mungu kwanza awawezeshe nao awafikie, ikiwa si leo na jana, basi siku zijazo kabla ya mfungo mosi haujesha haujamalizika, wajitahidi waweke azma wafunge hizi, kwa sababu kuna fadhila, kuna daraja nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaainisha kaika wazi. Mtu akimaliza kufunga Ramadhani hapo akaambatanisha au akafunga na sita za Shawwal, siku sita za mfungo mosi, basi mtu huyo anakuwa kama kafunga mwaka mzima, au kama kala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale ambao wamefunga wasiwadhanie hawa ambao hawajafunga ni waroho wa kwenda kula, bali watambue kwamba hili jambo limewekewa nafasi mpaka Shawwal kuisha. Lakini inapendeza zaidi mtu akiunganisha, kwa sababu inaondosha ule uvivu. Mtu atakuwa bado ana hali, ana siha, anahisi mfano wa somo aliyotoka, kwa sababu si safari ndefu, ni juzi tu. Hata kula yenyewe wale ambao wamekula hawajafunga hiyo sita, bado kula kwao hakuja kwa speed card. Sio kule kwa jaza ujaziwe, wanakula kuogopea vile vile. Wanakula lakini kiasi ambacho mtu anakunywa chai na mahamri matatu, maandazi matatu, basi anaona amekula sana. Tofauti hapo baada ya hizo sita ndio utamkuta mtu anayakunja maandazi vizuri, hata haangalii kwenye sahani kuna mangapi. Yaani hii ndio sura ya sunna ya sita, inapendeza kiwa utaianza mapema. Lakini pia ukifunga peke yako, wenzako wewe wanatungua, wewe unawatungulia macho, inakuwa haipendezi vile vile. Waislamu tukufu, nikasema hutuba itakuwa nyepesi kwa sababu gani? Wakati wenyewe unajieleza, Waislamu tukufu. Mimi sitoendana mbali na hutuba ya Alhaji Alhabib Ustadh Omar Al-Imam, ambayo ilikuwa inahusiana na masala ya au hutuba iliyokuwa imelenga masala ya Eid ambayo tumemaliza juzi, lakini ilikuwa inagusa zaidi kuwatanabaisha watu ambao wameifanya Ramadhani kuwa ndio Mungu mkubwa na Mungu ambaye yuko karibu na anaonekana. Baada ya Ramadhani Mungu yule akawa amepotea na wao wanapotea naye. Huu ni msiba mkubwa, na inaingia sehemu hii katika fungu la shirki. Mtu akiwa atakuwa anafanya tukio baya kama hilo, na kuwa Ramadhani imekwisha na yeye ibada zake ndio basi. Tunasononeka sana kwamba kuna watu ambao washaachana na mambo ya ibada, ali ibadati hizi washaachana nazo. Lakini tunashukuru wale ambao wamehudhuria, tunapeleka ujumbe huu au wapeleke ujumbe huu kwa ndugu ambao wameshaghafilika, ni siku chache tu zilizomalizika, kwamba wameshaachana na yale ambayo tulikuwa tukishirikiana nao hapa. Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
anamwambia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin. Bila kuendelea sana nikuwakumbusheni kwamba hotuba yetu leo itazungumzia nini. Kwa kuwa itakuwa ni nyepesi, nitasema kwamba unwani ya hotuba hii itazungumzia kudumu, kubakia katika kutenda mambo mema. Kudumu au kubakia katika matendo mema. Hili jambo hili linaambatanisha sambamba na tukio adhimu la mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ulikuwa ni madrasa. Madrasa ya mambo mengi ambayo sisi tumeyashuhudia. Madrasa ambayo ilikuwa ina ucha Mungu, madrasa ambayo iliwafundisha watu ihsani, madrasa ambayo iliwafundisha watu kutoa, madrasa ambayo iliwafundisha watu kusameheana, madrasa ambayo iliwafundisha watu subra, madrasa ambayo iliwafundisha watu huruma. Madrasa hii kama ilivyokuwa hutuba ilipita juzi, basi inarudiwa tena baadhi ya maneno yanayosema haijatosha kwamba ule mwezi wa Ramadhani kwamba mambo yale yalikuwa yanahitajika pale pale ni yaishie pale pale, bali yaendelezwe mambo kama haya. Wewe ulikuwa ni una huruma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huruma inahitajika mpaka kufa kwako. Wewe ulikuwa unajua kutoa, una moyo wa kutoa, moyo wa kusaidia, mwezi wa Ramadhani umekufunza tukio kama hili. Moyo huo hautakiwi uishilie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu mtukufu. Lakini Ramadhani ilikuwa imekupa wewe, imekulainisha wewe na umekujenga katika jambo la subra. Umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30 bila kuacha hata moja. Kama uliacha kwa dharura, Mungu pia hiyo haisabu, anakujua wewe na dharura. Na ashakwambia, "Faman kana minkum maridan au ala safar fa iddatu min ayami ukhra." Kama mtu yu safarini, dharura safari haswa. Hata hizi safari za kusafiri na speed boat ya kutoka hapa Zanzibar, safari hafifu kutoka hapo kwenda zako Zanzibar, yani kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, safari ambayo unaweza kuvumilia, safari zilizokusudiwa ni zile za dhiki kiasi ambacho unahisi hii ibada kwangu itakuwa ni ngumu. Si hivyo tu, au maridhan au mtu mgonjwa, basi ni parefu palipozungumzwa kwa watu wenye dharura kama hii. Kwa hiyo swala ambalo ni la subra limekufunza wewe au limekuvaa vizuri wakati wa mwezi wa Ramadhani, halitakiwi liishilie wakati ule ule. Natakiwa uwe na subra. Subra hii uiendeleze mpaka mwisho wa maisha yako. Sasa ikiwa ni hivi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba waabudu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin. Ewe Muhammad, muabudu Mola wako mlezi. Jikurubishe au fanya ibada kwa amri ya Mola wako mlezi mwisho wake mpaka mauti ya kufikia, au mpaka ila kiyama saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Maanake kiyama hapa inakusudiwa si kwamba utakuwa wewe mwabudu Mwenyezi Mungu mpaka kiyama kile cha watu wote kisimame, la. Wanasema kuna kiyama mara nyingine cha mtu binafsi mwenyewe, yani wewe ulizo katangulia zile silizala zikawa zitafuta baadaye, wenyewe wanakwambia bora ufe kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu atufanyie pia wepesi baada ya mwisho wa maisha yetu. Kwa swala kama hili la kuendelea na kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu alilolazimishwa, alilioamrishwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kasamehewa makosa yake yaliyotangulia na yajayo au atakayoyafanya, sisi tuna ushahidi hakiki kwamba mtume hana makosa. Manabii ni maasumini, mitume Mwenyezi Mungu ameweka mbali na mabaya, manabii hawafanyi maovu. Lakini angalia mtu huyu aliyepewa ahadi hii na kaamrishwa na kafanya kweli, kwa ushahidi wa hadithi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa siku za kawaida ambayo sio mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu kile kisimamo chake peke yake mpaka akawa anafikia hadhi ya kuvimba miguu.
au ikawa hali yake ikawa ni mbaya kwa kisimamo kilivyo kwa kirefu kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujipendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka sasa akawa anamuuliza na Aisha, ya nini unakwenda kujisumbua kiasi hicho wewe mtume wa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah, wakati wewe umesamehewa makosa yako ambayo yashatangulia na yajayo utakayoyafanya, pia Mungu kakupa ofa namna hiyo, ofa ambayo tukipewa mimi na wewe hatujapewa tu, tumetafuta makochi tumekaa, je tungepewa ofa hiyo ingekuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia dada Aisha kwa kumjibu, basi afala ndakuna abda shakura, basi wewe hupendi au hutaki mimi nipende kuwa ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna madrasa, hapa kuna darasa, tuisikilize vizuri kuona kumbe kumshukuru Mwenyezi Mungu tu sikusema alhamdulillah mashaallah ukatafuta kochi ukaegemea, si hivyo tu kumshukuru Mwenyezi Mungu ambapo Mungu anakupenda na kunakuhitajia, ni kule kuambatana na kuendelea na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalala. Huko ndiko kumshukuru Mwenyezi Mungu, ambako ni kumshukuru kwa hali ya juu, pamoja na kwamba kusema alhamdulillah isiyo kwamba sio shukrani, la, ni kusema alhamdulillah ni kwamba ni shukrani, umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mfano wa mtu akufanyie wema, akufanyie wema kisa wewe ukishakufanyia wema unasema asante, yaani asante umenifanyia vizuri, yaani kama tulivyokuwa tunaambizana mtu akufanyia jambo zuri. Lakini wakati akiwa na tatizo lake wewe usimsaidie, akikutuma usimuitikie, na akikuagiza, yaani ni mfano huo. Yaani wewe umefanyiwa wema alafu usi yule aliyekufanyia wema akikutuma usitekeleze, hiyo si shukrani. Akikusaidia basi mshukuru, bwana asante. Lakini pia akiwa na tatizo lake msaidie. Sasa Mwenyezi Mungu yeye ametutaka sisi tumshukuru kwa kumwabudu. Mwenyezi Mungu ametaka tumshukuru kwa kumwabudu, pamoja na kwamba tukisema alhamdulillah kalimatu tahmid na kalimatu tauhid basi inatosha au ipo pia katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa kwa swala kama hili tutaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiendelea na ibada mpaka kavimba miguu au mpaka hali yake ya kimwili kawa sio nzuri. Alafu jambo kama hili hakulifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, mtume alikuwa akilifanya kabla ya Ramadhani. Alafu kawaida ya matukio au kawaida ya watu wanapoonywa au wanapoelekezwa, uelekezwa jambo kabla ya wakati muafaka wa kulifanya jambo. Wenzetu walikuwa wakifanya mambo au wakielekezwa mambo kabla hawajafanya, ukifika ule wakati anafanya. Sasa sisi tunakumbushana ya kwamba Waislamu watukufu, huu wakati unahitajika mawaidha kila namna, kwa sababu ni wakati ambao leo nyoyo zimekuwa ziko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao walikuwa ni wema ndani ya Ramadhani, watu walikuwa ni wapole ndani ya Ramadhani, watu walikuwa wakisoma Qur'an ndani ya Ramadhani, watu ambao walikuwa wakija wakihudhuria misikitini kwa muda muafaka, muda yani muda mzuri, muda unaohitajika. Wasirudi nyuma jamani, wasirudi nyuma. Huu ni wakati ambao shaitani sasa anaifanya kazi yake ambayo ilikuwa ikimliza wakati ule kazi wiwa ni Mwenyezi Mungu, waja wote ni wacha Mungu. Sasa madrasa ya Ramadhani imetufunza vyema, bado hatujafika mbali, tuko ucha Mungu wetu tunao. Jamani, tusiuache ucha Mungu mpaka mauti yetu yatakapotufikia. Ni tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie katika hilo. Allahumma rabbana balighna ma nurid, Allahumma rabbana yasir lana fi kulli khair, ja'alana Allahu wa iyyakum mimman khafa wa taqaba wa amala limin qalba in ahsana ma ihtada bihi al-mukhlasun, kalamu man lahu al-izzatu wal kibriya. فالله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.